Mwanzeni kuna kijana ananisumbua hapa ama msichana ananisumbua. Si umtafutie kazi huko mali mnafanya. Akuje at least ajisaidie ama kuja ajisaidie ama unapata msichana anakunywa sana huko mtaani anaambiwa eh si utusaidie kijana atoke home akuje huko kwenu at least nasiaga huko hakuna pombe. Now kuna shida mahali kidogo. Shida iko wapi? Tunasaidia watu kukuja Doha ama kukuja ile kampuni unafanya, unapata msichana anakam and then ana misbehave. Wengine wanakam wanakemboy. Wasi wa kijiji yao. Ukiata kiulize ya kienda huma ulize MCA leo anapewa. Koza amesaidia karibu kijiji mzima. Jambo guys. Karibu kwa show. Leo tuko na topic ingine moto. So this goes for those guys who anasemaga. Buda si uniconnectie job direct. Ama unapata jirani anakuambia nitolee mtoto nyumbani ananisumbua sana. Ama maybe your siblings unaambiwa hebu tutolee kijana wenu anatusumbua sana hapa. Definitely hata neighbor maybe pale home mtaani wacha anakuambia niaje. Mwanzeni kuna kijana ananisumbua hapa ama msichana ananisumbua. Si umtafutie kazi huko mali mnafanya. Akuje at least ajisaidie ama kuja ajisaidie ama unapata msichana anakunywa sana huko mtaani anaambiwa si utusaidie kijana atoke home akuje huko kwenu at least nasiaga huko hakuna pombe. Naongelea wapi? Naongelea Gulf. Definitely Gulf tukisema mambo ya Dubai, Qatar, Kuwait, Saudia. By the way, pole kwa wasi wa Lebanon, pole sana. By the way, nilisikia Lebanon hakuna Kenyan embassy. So sad. Pole. Na nilisikia, wale wasi wakienda airport, ni airport ama registration, sijui ilikuwa wapi, like extraction center, pali wanafaa kuchukuliwa warudishwe nchi yao. Unapata unaambiwa, if you're not registered with them, hawezi chukuliwa. Like you have to get a clearance from your employer, ndio urudi mtaani. Meaning, kama we ni kemboi, na hauna clearance from your employer, definitely inakuwa hard kurudi home. Hiyo iko story. So story iko hivi. Wale wasa wanachina wakisema, tusaidie vijana wetu watoke home. Tukusaidie. As in, tuwasaidie wakuja job. Gulf. Now, kuna shida mahali kidogo. Shida iko wapi? Tunasaidia watu kukuja Doha. Ama kukuja ile kampuni unafanya. Unapata msichana anakam. And then ana misbehave. Wengine wanakam, wanakemboy. So true story. Jamsonge karibu pali mnaniona. True story. Kuna beshte yangu tulikuwa tunafanya naye job. Amesaidia sana wasee wao huko home sana. Amesaidia wasee home. Wamekuja job pali tunafanya. Wasee wa kijiji yao. Ukiata kiulize ya kienda home ulize MCA leo anapewa. Koza amesaidia karibu kijiji mzima. So this guy akapata chance ya kuleta mtu na akaambia ule mama ameshinda akimwambia manzi nisaidie please nisaidie unitolee kijana nyumbani. So akasaidia kijana akakuja Doha. Kuja Doha akamsaidia akaingia kwa kampuni. Alafu kwa hii kampuni kuna position mingi sana, kuna cleaner, kuna security, kuna helper, kuna salesman. Ni kazi ya mall. So ule mjamaa kaangalia akasema acha nisaidie jamaa asiende kazi ya helper inakoga trick kidogo mshahara kidogo na chances za kugrow ziko kidogo. So akasema acha nimweke salesman inakoga kind of afueni you know si ngumu na kuna chances za kugrow from sales assistant salesman unakuwa in charge unaenda kuwa supervisor or manager. So kijana amefika. Imagine ukijana kutoka kwao ni wale vijana kwa lazy. Kijana wa mama in short, kijana wa mama. Last born maybe, jamaa amelelewa na Weetabix, haizi kazi ngumu, anataka tu aletewe chakula akule. Kijana amefika Doha. The first thing ukifika Doha, ni unakaa siku mbili tatu ama wiki, unaenda medical, unaanza process ya kutengenezewa residence permit. So huu jamaa akafika siku ya kwanza, kakaa wiki ya kwanza, akapatana na bad influence. Watu wa kijiji yao wenye wanafanya kampuni nyingine nje some of them they are freelance ama kwa kampuni kama Qatar Airways company better yani jina ni better but ukiangalia salary range na kwanga tu similar wachani mbali sana yeah.
So jama kapatana na bad influence ya kutoka wale vijaja excuse. So kijana kapata bad influence na wale vijana maybe alisoma nao pale mtaani huko Ushago. Wakamwambia brother, hiyo kampuni uliingia ni mbaya sana. Ama mali uliingia salary ni kidogo. Kitu utafanya si haujenda medical, haujenda fingerprint, toroka. Toroka kuja hapa nje tukuonyeshe vile tunaishi. So these friends wa huu jamaa wanaishi nje, wanaishi kwa accommodation zenye wanajilipia rent. Mali hakuna, wako already na residence permit but yao ni kind of freelance na wako kwa kampuni yenye inawaruhusu wakae nje. Sio kijana akasikiza mawaida ya huu jamaa. Jamaa kaamua kutoroka. Akaacha kampuni alikuwa ameletwa na huyu rafiki yake. Na remember huyu rafiki yake alisaidia mama yake, si relative yake, ni ile tu mama amekulilia sana nisaidie kijana atoke hapa apate kazi. Kijana amefika Doha, ile kampuni aliletwa, ametoroka. Na remember ukiambia mtu ama mtu akikwambia nisaidie niletee mtu, it means you have to make, you have to move an extra mile kuenda kwa HR ama kwa mwenye kampuni na mwambie niko na kijana mzuri sana na mjua personally, akifika hapa atafanya kazi. And it's very expensive to import manpower kutoka either Kenya, Nigeria or any other country. So it's very expensive. So it means company inakuleta inagaramika. Kijana amefika Doha, ameamua kutoroka. Sasa ni wewe urudi kwa kampuni, kwa ule HR manager, ama mwenye kampuni muambie. Uanze kuexplain yu kijana ametoroka ako wapi. Because once amefika Doha, it means this guy belongs to the company. Ako under the company. So in case of anything, kampuni ndio itaulizwa iko wapi. But now kampuni inakuuliza kijana ulileta, ako wapi, ashatoroka kwa kampuni. Because of bad influence. Kijana ameenda hapo nje, amesurvive, amepiga mjengo, juu huko nje hakuna kazi, hana documents. Remember, here in Gulf ama any abroad, hauwezi fanya any company or any job without any legal documents. So kijana amefika pale nje, ameanza kupelekwa vibarua za mjengo, vibarua za kuosha housekeeping usiku kwa mahoteli, kuosha vyombo, kufanya hizi makaa wash zenye maybe ni za siku moja, siku mbili. Life ikakalia ngumu kijana. Sasa after 1 month, 2 months, 3 months, ndiye anarudi kwa huyu jamaa anamwambia, ni aje bro, manzee imekuwa ngumu. Sioni unisaidie vile ndarudi job. Already uko na overstay. Already kampuni ishakubali wewe umetoroka, wameenda wameripoti kwa polisi, you are a missing person. Anyway pale utapatana na polisi, wewe ni kama missing person ama runaway. So which is very dangerous. Ukisikia wewe umeniambia nikusaidie kutafuta job ama nisaidie mtu wenu kutafuta job, this is the kind of challenges zenye sisi tuna face ukitafutia mtu job. Ama mtu amekwambia mimi siwezi saidia, kuna wale zimewaramba. Niko sure wase hapa kwa comment they will come up. Unasaidia mse anafika Doha, anaamua kupigana kwa accommodation, anaamua kukunywa pombe, anaamua kutoroka. It's a very big challenge. So ukiona umeniuliza ati nikusaidie kutafuta job ama nikukonnecte direct, I prefer upitie agent. Kama kuna zile agent legit zenye unajua mtaani ama zenye tunajua we normally share with you guys, so you go through the agent unafika Doha. So guys, kama umesaidia na mtu umefika Doha, please usitoroke because unaharibia mtu mwingine chance. Kama unajua utafika Doha utoroke. Huko si kama Europe countries, si kama US, utafika pale utoroke, you seek for asylum, atasa wewe maybe ni refugee or something. Hapo ukitoroka hakuna mali unaenda, ni jangwa. Hakuna vile utapita border uvuke to another country at just kio umefika US. The next country ni Saudi. Ama the next country ni Bahrain. Bivyo toke Bahrain ukuja kufika Iran. Bro, ama siste. Wale mmekomboi, as in wale mmekemboi mko hapa nje madem. Ama machali na una legal document. You know what I mean. Kama kuna dem sahi wamerudi Kenya. Walifika hapa wakadanganywa mbili tatu wakakemboi. Wakaanza kufanya illegal businesses. Sahi wengine washarudishwa home, wengine wako deportation. Like each and every day kuna watu wako deportation. Each and every day kuna mtu anakemboi. Each and every day kuna mtu analala njaa hapa Doha. Kuna watu wanalala mpaka rooftop. Hawana food. So guys, just be careful. Hii mambo ya ati unafikiria utafika hapo ukemboi. Mtu anakudanganya kutoka mtaani. Ati
ukifika hapa ndakuonyesha njia, hakuna njia ingine. The only way ni enda kwa kampuni, tafutiwa legal documents, kuwa na working permit, kuwa na contract, fanya contract yako 1 year, 2 years, rudi mtaani. Kama una feel after 2 years you don't like the company, ama after 1 year, even after 1 week kama unajisikia ujisikii na hiyo kampuni, enda kwa ofisi waambie nirudishe home. Kukemboi si solution, kukemboi sio njia. It's very sad nimekuleta alafu una kemboi. So do you think next time utatetea mtu? Si uache mtu mwingine chance, akuja na hiyo chance ya hiyo job. Again, lastly, by the way, kuna watu waliletagwa hapa Doha na tuliongelea story, waliletwa na agencies wakadampiwa huko industry area. There's ladies, there's men. Tumeongelea kitu kila siku. So usipofanya research yako vizuri, shida yako. Sisi tuko karibu kuchoka. Na morara, keep up the good job. Ama ni aje super director. So I just want to mention some few, kuna caution, government caution, ime list the number of agencies zenye ni fake, zenye ziko registered na NEA. NEA ama NEA, N-E-A. Inaitwa National Employment Authority, NEA. So there's a number of agents zenye ziko listed, ziko blacklisted. Kama utatumia agency, just use it on your own risk, at your own risk. Kizungu nayo, at your own risk. Where risk peke yako. Si utakuwa hapa tunakutengeneza kama utakuwa content. Ukikuja hapa ukikemboi unakuwa content. First, actually this is the last number 26. There are 26 agents. I'll try to pin the list hapo kwa screen. But first I will focus kwa ile yenye nisha juu yenye imeleta watu na imetajwa hapo TikTok. Kuna yenye inaitwa Kitsamu Agencies Limited. Kitsamu. Kitsamu imeleta wa jamaa pale industry area wako street fulani. Jamaa sahi wamekwama. Walienda, wakadanganywa kuna kazi, wakaambiwa kuna kazi, wakapewa visa, wakafika Qatar, kufika hapa hakuna kazi. Na hiyo visa walipewa ni ya visit visa, haijai kuwa transfer to residence permit. So if you are here within a month, kama kampuni yako haija transfer your visit visa to residence permit, haujenda medical, haujenda fingerprint, haujenda biometric, bro, sisto umechezwa. Within a month, this government direction ya Qatar imeweka hapo. If your company does not take you for biometric or fingerprint within a month, ina face charges. Na wewe, kama wewe mtu lilietu umekataa kuenda fingerprint within a month, una face charges. As in, hakuna mali utaepuka, kampuni hezi epuka, na wewe hezi epuka. So, either way, you have to come together, muagree, uende fingerprint, upate the ID. Because ukienda kemboi, unashikwa, kampuni hai kosa kukupeleka, inashikwa. So, within a month, you must have gone through the process ya kutransfer to residence permit. And then, be aware of fake agents zenye nili mention in another video before na zenye tutawaekea hapo, but briefly I will just mention maybe few. Ya kwanza I will insist Kitsamu Agents Limited. Siko sure iko wapi, but I'm sure iko Nairobi. So kuna number 1 inaitwa Gulf Way Recruitment Company Limited, kuna Royal Capital Placement Limited, kuna Guavera Agency Limited, kuna First Choice kwanza First Choice, very famous First Choice Recruitment and Consultancy Limited, kuna Dao Holding, hiyo sijui hata iko wapi, kuna Makungu International Limited, very wrong, Talent Gateway, bro, hizo ziko registered. Kama uko hapo nishapeana 50k, kimbia asubuhi na mapema. Kuna Royal Capital Placement imerudiwa, kuna Jakart Ventures, kuna Skilled of Limited, kuna Gifted Mind Towards Travel, haiko registered. By the way, hata siyeti na try ku, I'm not cooking this information. Ebu Zoom, Mr. Cameramani, Super Director. Yeah, so if you go to, this one is a website ya NEA, National Employment Authority, you'll be able to find out these names, all of them, 26. I will post the names there. Your poster ndaeka hapo, na iko signed by Dr. Alfred Mutua, engineer,
cabinet secretary, minister of labor and social protection. Hizo ziko registered hapo. Kama utafanya research yako, it's up to you. Kifanya research yako, na if you think umepata na agency, umepata job, I know there's a friend of a friend mwenye ako Qatar, mwenye ako Dubai, mwenye ako Kuwait, mwenye ako Bahrain. Text that friend, muulize, hii job unonaje, kampuni unonaje, is it registered? Akuangalie tu, haizi kosa 1 or 2 minutes ya kuangalia. Sindio? So be careful guys and let's stick around. Now let's keep on praying for those guys when you call Lebanon. Na wase wako Saudi Arabia. Iran. Iran. By the way, kuna wakenya wako Iran. Ebu niulize. Wewe unajua Lebanon. Hakuna Kenyan embassy na unaenda. Unasikia Kenyan embassy hakuna sijui Iran na unaenda. Kwa nini kubaya aje mtaani? Hii ni kubaya. Na kuna dem mwingine by the way nisikia watu wakisema ati mdosi wake ni wa Syria, alikuwa Lebanon. So wakaamua kutoroka Syria, kutoroka Lebanon, waende Syria na dem. Na Syria pia ndio kumewaka moto. Anarudi aje Kenya? You jump out of frying pan to the fire. You jump out of frying pan kwa makaa. Aje. See you next time.